adhi winje mondi. Alikuwa anataka usikize. Aliyesu Mungu. Yes, Papa. Ah, wapi wasije sahi? Tunaenda kwa neno la Mungu. Hapa ni wasema mbude pe. Tumepita kwa maru yote. Kuna kweli ya. Sasa naomba ya kwamba ayeni jango mama kanisa. Amekubali wewe ni mpiga ngoma pesa lenu. Tangeni moto kwenu mto. Lakini ibada haijaisha. Amen. Utukupa. Leo moto kwa pima. Ibada haijaisha. Bodi lebo. Bado unasali. Chakula na macho tu wema gola.